Eza, hivi sasa, Kenya hii tuna kiongozi wa mambo na afya, ambaye ni mama pale anaitwaje? Nakumicha. Anaweza hawezi? Kwa hiyo, mwanamke au msichana akiwezeshwa, anaweza. Wazee wa kaya, nikiwa mimi mmoja wapo, tunasisitiza, tunapiga vita, kwamba mila potofu zipotee. Lazima msichana asomeshwe, mvulana asomeshwe, wala msichana sio kweti, abaki nyumbani manake ni mtu wa kuolewa, ni mama, atakuwa mama tu wa kuzaa. Tangu kiji mradi huu wa shili ulivyoanza, tumeona kwamba kuna mafanikio ama matumaini kwa sasa. Kwa sababu, vyenye tumeanza kulingana na jamii yetu na paka wasichana wenyewe walikuwa kwenye mradi katika hivi jiji saba, umeleta improvement ama improvements. Kwa mfano, hapo mwanzo wasichana walikuwa hawajajielewa, walikuwa hawajaelimika, lakini walivyoletwa pamoja wakakuwa empowered, waliweza kuunda movement yao. Kwamba vijana tuwe mstari wa mbele katika jamii na kuweza kumpa nafasi ya uongozi mwanamke. Tunashukuru na tutaendeleza zoezi hilo pale apendapo majaliwa. Wakiwa bado wako nje za ndoa, mtu anapata imani ya dini. Kwa hiyo kwamba tuhusishe wasichana kwa mkutano, tunaona kwa siasa, kwa sababu pale tuna usitohusishwa katika ngazi ya uongozi hapa alikuwa na uko na familia pale nyumbani. Kwa hiyo hao vijana walikuwa hawajui kwa sababu hili limeshangia vitu vya kijamii kuwa asipate mambo. Sasa wengine nikawachukua nikaenda kumwambia chifu na wapata haki zao. Watasaidiwa na gavana kupitia changamoto hii. Tuko na mama ambaye anaongoza jimbo letu la Kwale. Si mwanamke? Anawe